Je, umesikia kwamba kuna habari njema za hivi punde kwa Tundu Lissu Chadema? Je, unafahamu kuwa Halima MD hatimaye amerejea Chadema leo baada ya kufukuzwa miaka 6 iliyopita? Je, wafahamu sababu iliyomrejesha Halima MD Chadema hatimaye leo baada ya miaka 6 ya kukaa nje? Najua bado huna taarifa hizi na ndiyo maana nipo hapa kukuonyesha kila kitu, lakini nimegundua wengi wenu mnasikiliza taarifa kama hamja like video. Leo nataka uhakikishe umelike video hii na kubonyeza neno subscribe kabla tuendelee. Naam, mtazamaji, furaha imetanda ndani ya Chadema leo. Habari njema zimeibuka kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu na wafuasi wa upinzani baada ya mmoja wa viongozi wa zamani sana wa chama hicho anayetambulika kama Halima MD hatimaye kurejea rasmi kwenye chama cha upinzani, ikiwa ni takriban miaka 6 baada ya kutimuliwa au kufukuzwa kwa sababu zisizoepukika. Maendeleo hayo tayari leo yanatazamwa na wafuatiliaji wengi wa masuala ya kisiasa kama wakati muhimu kwa Chadema na Tundu Lissu, wakati ikiendelea na juhudi za kuimarisha umoja wa ndani ya chama katika kipindi hiki ambacho kinakabiliwa na changamoto kubwa za kisiasa na migogoro ya kisheria inayowahusisha baadhi ya viongozi wake wakuu kama Tundu Lissu. Taarifa hiyo ya kurejea kwa Halima MD ilithibitishwa rasmi na uongozi wa Chadema leo Juni tarehe 7 mwaka huu 2026 na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chadema Godbless Lema, ambaye alifichua kupitia mitandao ya kijamii kuwa Halima MD amejiunga rasmi leo na chama hicho cha Chadema. Habari hizo mara moja zilizua mjadala katika nyanja ya kisiasa za Tanzania, huku wafuasi wa upinzani wakisherehekea kile wanachokiona kuwa ni kurejea kwa mwanasiasa mzoefu mahiri ambaye aliwahi kuwa na nafasi kubwa na sauti kubwa ndani ya muundo wa uongozi wa Chadema. Kwa Tundu Lissu upande wake akiwa gerezani wakati wa maendeleo haya ni muhimu sana, huku kiongozi huyo Lissu wa upinzani akiendelea kukabiliwa na changamoto za kisheria mahakamani ambazo zimevuta hisia za kitaifa na kimataifa. Kurejea kwa mshirika na rafiki yake wa karibu wa muda mrefu wa kisiasa kuna tafsiriwa na wafuasi wengi kuwa ni chachu ya hamasa kwa chama na uongozi wake. Ingawa si Tundu Lissu wala Halima MD aliyetoa taarifa ndefu kwa umma mara moja kuhusu umuhimu wa kuungana tena au kurejea tena Chadema, ishara ya wakati huo haijaonekana miongoni mwa wanachama wa chama hicho. Halima MD ni miongoni mwa watu maarufu waliofukuzwa ndani ya miaka michache iliyopita, waliofukuzwa Chadema baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Halima MD alikuwa sehemu ya wabunge 19 wa viti maalum ambao uteuzi wao ulikuja kwa kitovu cha migogoro ya ndani ya chama katika historia ya hivi karibuni. Uongozi wa Chadema wakati huo ulitoa hoja kwamba wabunge hao hawakuteuliwa rasmi na chama hicho, hivyo kusababisha malumbano ya muda mrefu ya kisiasa na kisheria yaliyogawanyika ndani na nje ya chama. Mzozo huo ulitawala mijadala ya kisiasa wakati huo kwa miaka mingi hadi leo. Viongozi waliohusika kuwafukuza walisema kuwa nidhamu ya chama ni uzingatiaji wa taratibu na ulipaswa kulindwa bila kujali hali ya mtu binafsi au nafasi ya mtu. Wakosoaji hata hivyo pia waliamini mzozo huo wa awali ulidhoofisha upinzani wakati ambapo umoja ulihitajika zaidi. Kutokana na hali hiyo, utengano kati ya Halima MD na Chadema ukawa ni moja ya taarifa na hadithi za kisiasa za kipindi hicho zilizovuma sana. Sasa karibu miaka 6 baadaye, hali inaonekana kuwa imebadilika sana. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanadokeza kuwa kurejea kwa Halima MD leo kunaonyesha juhudi pana zinazolenga kuleta maridhiano, umoja na kujenga upya imani miongoni mwa watu ambao waliwahi kusimama katika pande tofauti za mizozo ya ndani. Halima MD anarejea siku chache tu baada ya Peter Msigwa pia kuondoka CCM na kurudi Chadema. Hatua kama hizo mara nyingi zimechukuliwa kuwa muhimu kwa mashirika ya kisiasa yanayojiandaa kwa mashindano makubwa ya kitaifa. Hatua hiyo pia inakuja wakati wafuasi wa Chadema wamekuwa wakitoa wito wa kuwepo kwa umoja kati ya viongozi wa upinzani ndani ya chama cha Chadema.
Hata hivyo, mtazamaji, habari hizo ni muhimu hasa kutokana na changamoto zinazoikabili Chadema kwa sasa. Chama hicho kimetumia miezi ya hivi karibuni kushughulikia vita vya kisheria, mivutano ya kisiasa na uchunguzi mkali wa umma. Kutokana na hali hiyo, kurejea kwa mwanasiasa mwenye uzoefu kama Halima MD kunatoa simulizi chanya kwa wafuasi ambao wamekuwa wakitafuta maendeleo ya kutia moyo. Wachambuzi pia wanataja uzoefu wa kisiasa wa Halima MD kuwa ni kitu cha thamani. Kwa miaka mingi alijijengea sifa kama mwanasiasa mwenye sauti, mwenye uwezo wa kuvutia umma na kujihusisha na mijadala ya kitaifa. Uzoefu wake katika siasa za bunge na mawasiliano ya umma unaweza kuchangia katika mikakati ya baadaye ya Chadema. Kwa wafuasi wa Tundu Lissu, maendeleo hayo yamepokelewa kwa furaha, kuwa ni ushahidi kuwa vuguvugu la upinzani linaendelea kuwavutia watu wenye ushawishi licha ya changamoto zinazowakabili. Wengi ndani ya chama wanaona kurejea huko kwa Halima MD kama ishara kwamba Chadema bado ina uwezo wa kujenga upya uhusiano na kupanua wigo wake wa kuungwa mkono hata katika nyakati ngumu za kisiasa. Wafuatiliaji wa mambo ya siasa sasa wanafuatilia kwa karibu kuona Halima MD atakuwa na nafasi gani ndani ya chama hicho kusonga mbele. Atapatiwa cheo, ofisi au atapatiwa nini? Maswali makuu bado yanasalia kuhusu kama atachukua majukumu makuu ya shirika la Chadema, kushiriki katika shughuli za kampeni au kuzingatia maeneo maalum ya maendeleo ya chama. Maamuzi hayo yanaweza kuunda mitazamo ya umuhimu wa kurudi kwake. Wakati huo huo, maendeleo haya yameibua upya mijadala kuhusu mwelekeo wa baadaye wa Chadema. Huku hali ya kisiasa ikiendelea kubadilika, wengi wanaamini uwezo wa chama hicho cha upinzani chake Tundu Lissu kuwaunganisha viongozi wenye uzoefu unaweza kuathiri nguvu zake katika mashindano ya kisiasa yajayo. Habari hizo ni muhimu hasa kutokana na changamoto zinazoikabili Chadema kwa sasa. Chama hicho pia kimetumia miezi ya hivi karibuni kushughulikia vita vya kisheria, mivutano ya kisiasa na uchunguzi mkali wa umma. Mtazamaji, kutokana na hali hii, kurejea kwa mwanasiasa mwenye uzoefu kama Halima MD kunatoa habari chanya kwa wafuasi ambao wamekuwa wakitafuta maendeleo ya kutia moyo ndani ya chama cha upinzani ambacho kinakumbwa na matatizo ya kisheria na mengine mengi. Kwa sasa kilicho wazi ni kwamba kurejea kwa Halima MD kunaashiria mwisho wa mgawanyiko wa kisiasa uliodumu kwa takriban miaka 6. Ndiyo, miaka 6. Hii imefunga sura ya mzozo ambao hapo awali ulionekana kuwa hauwezekani kusuluhishwa na kufungua sura nyingine iliyojaa uwezekano mpya na maswali mapya. Wakati wa Tanzania wakiendelea kufuatilia mambo yanayoendelea ndani ya chama cha upinzani, umakini utabakia kuangalia jinsi maridhiano haya yanavyofanyika na iwapo yatachangia zaidi umoja ndani ya Chadema. Kwa wafuasi wa Tundu Lissu, hata hivyo, majibu ya mara moja yamekuwa ya matumaini kwa kuona kurejea kwa Halima MD kama hatua nzuri wakati chama kinaendelea kuvuka baadhi ya nyakati ngumu zaidi katika historia yake ya hivi karibuni. Mtazamaji, tukikamilisha habari hizi, ningependa unijuze mtazamo au maoni yako kwa taarifa hizi za kurejea kwa Halima MD ndani ya Chadema. Like video hii, subscribe, kisha bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.